Well guys, this is Ama Betok TV. You can see. Si kula lapia. Si kula lapia. Wali niambia niamke. Nisirikiana na wao. Siwezi lala. Yeah. Sinatoka poi, iko sawa? Kamubi siya uende uchukulie mbali, mbali kidogo. Anto! Kuja uchukue, kuja uchukue. Onyesha na moto, niende pale. Yeah, we are rejecting. Hey. Yo, bro. Yo guys, can you hear me? Yeah. Chukulia hapa ale kwa moto, shika unichukulia hapa kwa moto. Shika vizuri. This is Afabotox TV and this is what happening in Kirinyaga at Kutus Junction to Kirugoya Kutus Kagio, and all we are doing, we are rejecting. We rejecting. Yeah. Yeah.
Walioga dhabika. Abu. No money giving. We are Ate Niko Tayari Unipagarama Sita Simama Maubu ya Kitawara Sita Simama Maubu ya Kitawara Maubu ya Kitawara Sita Simama Maubu ya Kitawara Binafsi Atuial Bakangan Yeah,
Rundi para Jackson. Alafu kwa nini mlikula pesa pia Hati-hati mepembo na Prando. Gen Z. Hati mefanya nini? Na reject. Na mesimama juu ya Prando. Kwa ne tulera natake ya mogoro gambu kwa mongal